Karibu sana katika chaneli hii ya Farm TZ. Kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, ni mfugaji wa sungura wa kisasa. Napatikana katika mkoa wa Lindi. Katika video hii naenda kukuambia siri ya kuokoa 90% ya watoto wa sungura pindi wanapozaliwa mpaka wanapofikia hatua ya kujitegemea wao wenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Naam, siri yenyewe ni ukaguzi. Dakika 5 tu za ukaguzi zinaweza zikaokoa 90% ya maisha ya watoto wa sungura wako. Kwa kufuata vipengele hivi muhimu ninavyoenda kukuelekeza hapa mbele. Kipengele cha kwanza, lazima uhakikishe ukaguzi huo unaufanya kila siku, asubuhi na jioni, pale ambapo sungura wako watapokuwa wamezaliwa. Na hiki kipengele itabidi ukiangalie zaidi kuhusiana na afya ya sungura wako. Je, hawa sungura walivyozaliwa wana dalili yoyote ya kuonyesha labda ni walemavu au wana dalili yoyote kwamba wamezoofika? Kwa hiyo lazima uhakikishe hawa sungura ni wachangamfu na hawana dalili yoyote ya ulemavu wala hawana dalili yoyote ya kuonyesha kwamba sungura wako wamezoofika. Kipengele cha pili, lazima uhakikishe sungura wako wamepata chakula cha kutosha. Na chakula ambacho tunakizungumzia hapa kwa sungura hawa watoto ni maziwa kutoka kwa mama yao. Sungura hawa hawatumii chakula kingine chochote zaidi ya maziwa kutoka kwa mama yao. Lazima uhakikishe kwamba hawa sungura wamenyonya vizuri na wameshiba. Na sungura kwa siku angalau wanyonyeshe watoto wake mara 2. Na utafahamu vizuri zaidi kama sungura wako wamenyonya, kuna dalili ambazo zitakuonyesha. Dalili ya kwanza, utaanza kuona matumbo yao yamenenepa vizuri na yameshiba vizuri kabisa. Ila pia kuna dalili ya kuonyesha ngozi yao itakuwa imewamba vizuri kabisa ya mwili mzima. Utaona sungura wako pia wamechangamka vizuri na wana shangwe kabisa katika viota vyao. Kwa hiyo hii dalili itakuonyesha kwamba huyu sungura wako tayari wameshapata chakula cha kutosha na wameshiba. Kwa upande wa sungura mama mtu, hakikisha pia unampatia chakula cha kutosha, chakula ambacho chenye virutubisho vingi ili kimsaidie zaidi katika uzalishaji wa maziwa mengi, ili mradi watoto wake wapate kunyonya vizuri. Kwa wale wanaohitaji mafunzo ya ufugaji wa sungura kisasa, mafunzo yanaendelea kutolewa kwa kila mwezi na kwa gharama shilingi 5,000. Na ukihitaji kitabu cha ufugaji wa sungura utakipata kitabu kwa gharama shilingi 10,000 tu. Na mafunzo yanatolewa kwa muda wa mwezi mzima. Mafunzo yanatolewa kwa mfumo wa WhatsApp na kitabu kinapatikana kwa mfumo wa soft copy. Katika mafunzo hayo utajifunza mambo mbalimbali yanayotokea katika mradi wa sungura, kuanzia changamoto za mradi zinazotokea, ila pia utajifunza jinsi ya utengenezaji wa chakula, jinsi ya uleaji wa watoto wa sungura kuanzia wanapozaliwa mpaka wanapofikia umri wa kwenda kuwapeleka sokoni. Kipengele cha 3, tunazungumzia ukaguzi wa mazingira ya banda lako. Hakikisha banda lako muda wote liko safi na chakula unachowapatia sungura wako muda wote kiwe safi, special zaidi kwa sungura mama mtu. Ila pia hakikisha banda lako umeondoa mabaki yote ya chakula na banda lako halina unyevunyevu wa aina yoyote ile, kuanzia anapokaa sungura mama mtu mpaka katika sanduku wanapokaa wale sungura watoto. Endapo kama watakuwa na unyevunyevu wa aina yoyote, unaweza ukawabadilishia majani na ukawawekea majani yaliyokuwa mazuri, ili mradi wakae sehemu ambayo hakuna unyevunyevu. Pia hakikisha hilo banda lako na sehemu ambao wanakaa sungura hao watoto kuna mzunguko mzuri wa hewa. Mzunguko mzuri wa hewa na uzungumzia hapa, usiwaeke sehemu yenye upepo mkali, hapana. Yaani hakikisha kwamba hewa yake iko vizuri tu. Ila pia hakikisha kuna joto la kutosha katika iko kiota cha sungura wako hao watoto, kwa sababu sungura watoto hawahitaji kupata baridi kali. Endapo watapata baridi kali utawasababishia changamoto ya maradhi.
Kipengele cha 4 ni kipengele cha ukaguzi wa usalama katika banda lako. Hakikisha sehemu hiyo wanapokaa sungura wadogo pamoja na mama yao, hakikisha kuna usalama wa hali ya juu. Yaani hakuna tishio lolote la maadui wale wa sungura, kuanzia panya pamoja na siafu. Hawa maadui ni maadui wakubwa sana kwa sungura wako. Kwa hiyo hakikisha sana hivi viumbe haviwafikii kabisa sungura wako wadogo. Endapo kutakuwa kama wanaingia siafu mara kwa mara au wanaingia panya mara kwa mara, au wewe mwenyewe unakuwa ni msumbufu kwa yule sungura, unaenda kumpigia kelele za mara kwa mara sungura mama mtu, yeye ataamini sehemu hiyo ni tishio kwa afya yake pamoja na watoto wake. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana akaamua kuwatafuna wale watoto wake, akiwa anaamini anawalinda dhidi ya maadui wake. Na mada zinazofuata katika video inayofuata, tutaanza kuzungumzia ukaguzi wa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 14 kwa sungura wako, endapo pale watapokuwa wamezaliwa, kwa sababu kuna vipengele zaidi ya 2 mpaka 3 ili ya kuhakikisha ukaguzi wa hao sungura wako wadogo. Kuna kipengele ambacho kitazungumzia siku ya kwanza mpaka 14, kuna kipengele kuanzia wiki ya 3 mpaka wiki ya 4, na kuna kipengele cha miezi 2 mpaka miezi 4. Kwa hiyo vipengele vyote kuna umuhimu wake na kuna mambo yake ya msingi zaidi ya kuyakagua katika eneo la mradi wako. Asante sana, endeleeni kusubscribe, kulike, kushare video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Asanteni sana.